Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ningependa tuendelee na mada yetu hususan kuangalia mujtama wa Kiislamu namna unavyoendelea. Manake tusije tukajisahau sana katika maisha tunayoishi duniani, tukaishi ni kama hatumo. Lazima tuishi tumo na lazima tukumbuke akhira. Zote lazima ziendeshane vizuri. Kwanza kuna kilio kikubwa sana kutokana na vijana. Vijana wengi hawapati nafasi ya kuoa. Napozungumzia hawapati nafasi ya kuoa ni kwa nini? Wakati wanawake wako, wasichana wako, kila watu wako. Vijana wa Kiislamu wamejipata kubanwa sana kwa sababu ya wazazi na malezi ya wazazi na namna mwanamke au msichana anavyopambwa na kuelezewa namna anavyotakana kutafuta kijana ambaye anafaa kuishi naye katika ndoa. Kijana ako na miaka 25, ametoka shule, anataka kuoa. Anapoenda kuposa msichana, anaambiwa kitu ya kwanza, huyu msichana amepatiwa advice, ambayo sio advice ambayo inalingana na Uislamu. Kwa sababu anaambiwa ili mtu akuoe, lazima kwanza awe na gari. Pili, anaambiwa yule kijana lazima awe na furniture, nyumbani ameipamba 200,500. Sasa swali, kijana wa miaka 25 ametoka shule, ndio ameanza kuingia kazini, ndio amepata kitu kidogo, hataki kufanya zinaa. Wamependana na msichana wako, na wewe umemwadvise msichana wako lazima olewe na mtu ana gari. Kijana hana gari. Unamwambia msichana wako lazima kuwe na furniture kuanzia 200,500 kwenda 300,000. Kijana wa miaka 25 na ametoka shule, ndio labda ameshika mshahara wake wa kwanza kazini, atatoa wapi imali? Ndio unaona vijana wanafanya zinaa. Zinaa inakuwa ni kwa sababu wazazi ndio wanasababisha zinaa ipatikane. Kwa sababu kama walikuwa wamependana vizuri na huyu msichana wako, itabidi liwafanye zinaa kwa sababu wewe umemwambia msichana wako hauwezi kuolewa na kijana ambaye yuko halile, na haujui maisha yake yule kijana yataendeleaje. Kwa sababu ndio ameingia kazini, kesho Mungu atamjalia apate mali, tena unajilaumu kwa nini nilizuia msichana wangu aolewe na yule kijana. Wewe unamchukua msichana unampeana kwa yule mtu unajua ako na mali, na kumbe msichana hampendi huyo. Sasa inabidi yule msichana anaweza kuwa katika ndoa na kisha anafanya zinaa na yule kijana alikuwa amempenda, kwa sababu yule kijana umewachanisha kwa sababu alikuwa ni maskini, sio kwa sababu yule kijana hana dini, wala sio kwa sababu yule kijana hajielewi, ni kwa sababu uliwachanisha kwa sababu hana mali na umaskini haudumu. So wakati watu wanapoingia katika ndoa wasije wakaangalia mambo kama haya. Kuna mambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia muhimu ya kuangaliwa. Kwanza ni kuangalia dini ya kijana anayeoa msichana yako. Je, ana dini? Je, familia yao iko namna gani? Ni watu wameshika dini? Lazima uangalie zile background. Lakini watu wamekimbilia ya tatu kuangalia mali peke yake. Hawaangalii hizi vitu vingine, na hapa ndio vijana wengi wa Kiislamu wameanza kuenda kuchukua wasichana wasiokuwa Waislamu, wanaishi nao kwa nyumba, kisha wanawapiga dawa wakiwa kwa nyumba. Lakini cha ajabu, wakati unampiga dawa anakuwa labda amepata mtoto mmoja, so huyo mtoto ni haramu. Wakati anakubali ati amekubali Uislamu, ndio mnaenda kwa shekhe mfungishwe ndoa. Na hii nitauliza mashekhe wangu, watanielezea hii ndoa hali yake inakuwa namna gani. Kwa sababu kijana inakuwa hiyo hali inampelekea hivyo kwa sababu ya maisha. Maisha yamekuwa magumu, vijana wanajitolea, lakini upande mwingine wanafinywa sana. Alafu wewe mzazi hauuzi msichana wako. Mbona uitise mahali mingi kwa msichana wako? Wewe hauuzi msichana wako. Patia mtu msichana kulingana na dini yake na namna kijana alivyo. Ukiona ni mtu mzuri, basi nakubalika katika dini, sio lazima awe na mali nyingi. Mali anayepeana ni Mungu, na atakuja atamjalia atapata mali. So katika hili lazima tuangalie katika mjitima wa Kiislamu. Manake vijana wengi wanalalamika katika hii hali. Wamekaa, kijana anafikisha miaka 30, 35, 40. Ukimuuliza mbona bado hujaoa, anakuambia natafuta mali shekhe. Manake siwezi pata msichana paka nipate kiwango ya mali namna hivi.
Alafu cha ajabu, harusi za siku hizi ni harusi naweza sema zinalete laana katika Uislamu. Maanake harusi zinawekwa miziki, harusi watu wanaenda wakiwa uchi wanawake. Sasa harusi kama hizi sijaona katika vitabu vyote vimeruhusiwa. So wanadamu siku hizi sisi, hususan sisi Waislamu, tunatoka katika mipango au katika njia ya Mwenyezi Mungu aliyotupangia. Na hili la wazazi kwa advice wanawake kuwa smart katika nyumba zao au wapate mtu ambao ako na mali, kuna visa mingi vimekuja. Juzi kuna kisa moja tumeiona kwa matelevisheni na nini hapa Kenya, hapa Kibira. Mwanaume mmoja alikuwa mashallah, Mungu amemjalia, ana kibarua, anafanya kibarua, lakini wakati kibarua iliisha bibi yake alitoroka akamwachia watoto wawili. Kwa nini? Kwa sababu hakuja kwa hiyo boma kwa sababu alikuwa anampenda yule mume. Alikuja kwa hiyo boma kwa sababu yule mume alikuwa na mali. Mali imeisha, basi ikabidi aondoke awache watoto wawili wake ambaye ni watoto wake pia amewazaa. Anawaacha, anaondoka, anakimbia. Hata talaka hajaitisha, anakimbia kwa sababu ameona kuna ufukara, kuna njaa. Akaondoka akaenda. So lazima tuangazie sana katika society ya Kiislamu, na watoto wasilelewe kama ni machinery. Yani wasilelewe ni kama wanatumwa enda kwa huyo uolewe na huyo kwa sababu ako na mali ili ya, ile mali uichukue. Sio hivyo, isiwe lengo ndo hiyo. Ndio unaona tunazaa watoto ambao ni wabaya kwa sababu nia kuanzia mwanzo na mpaka ndoa yenyewe ikuje isimame haikusimama kwa misingi ya Kiislamu. Imesimama kwa misingi ya kupata. Ndio unaona mapenzi siku hizi katika ndoa nyingi yanakuwa mpaka watu wanauana. Wanauana kwa sababu kijana ameenda maisha yake imerudi chini, ikawa ndio hiyo. Lakini vijana wengi nao tunahusia kila wakati kufanya kazi ndio waweze kusustain maisha. Na niwaambia kabisa, huwezi kuishi maisha kama unavyotaka vizuri kama haufanyi kazi, haujitumi. Lazima tujitume, tufanye kazi ili ipatikane riski vizuri katika boma na muishi maisha ambayo Mungu amewajalia. Usiishi maisha ambayo Allah hajakujalia. Kama wewe Mungu amekujalia unaweza kuishi madhare, ishi madhare kulingana na standard ya madhare iko namna gani. Kama Mungu amekujalia kuishi Runda wapi, ishi kulingana na vyenye wewe unaweza ili usipate stress. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya stress. Mtu ameoa mwanamke, mtu anaoa ndio atulie. Lakini badala atulie, unaona mtu akioa ndio anakuwa na matatizo zaidi. Badala atulie, hatulii. Kazi yake ni huku, ni huku, kwa sababu hajapata mke, amepata mtu wa kuja kutaka ile kitu ako naye anachukua. So hapa ndio unaona vijana, mtu akioa badala aishi maisha mzuri, anaishi maisha mabaya, tena maradhi inakuwa imejaa. Maradhi kila wakati mtu ni mgonjwa. Ingine maradhi si ati wewe ni mgonjwa, ni kwa sababu uko na stress. Stress ndio inaleta haya maradhi mengine. Si ugonjwa mwingine, ni stress. Leo unasikia mtu anasema ati anatafuta dawa ya kiume. Hakuna dawa ya kiume. Dawa ya kiume ni stress. Maanake hii kitu inatoka kwa akili. So lazima brain yako, akili yako iwe imetulia na uwe umejiandaa. Naenda kwa nyumba kwa sababu kuna kadha wa kadha wa kadha. So umetulia, umepata mke wako, anakukaribisha vizuri, anakufurahia wewe mume wake, unakaa vizuri. Hakuna dawa za kiume. Wanaume wanakimbizana huku wanatafuta dawa za kiume. Dawa za kiume ni kutulia na uwe na kitu kwa mfuko. Na kumaanisha uwe na kitu kwa mfuko, lazima uwe mtu wa kufanya kazi, una hela. So umetulia. Ukitulia, tendo la ndoa utalifanya vizuri. Sio lazima tuende ukachukue madawa, ubebesane na madawa ndio uendelee. So hii katika maisha tunaoishi. Wewe kijana huwa nakufundisha kila wakati. Hakuna mtu ana haja na wanaume. Mwanaume ambaye hana kitu, hakuna mtu ana haja na wewe. Hata serikali yenyewe haina haja na mtu ambaye hana kitu. Ndio unaona watu ukikuja kwa mfano, nawapigia mfano. Wewe umekuja kushikwa, hauna kitu. Utapigwa jeki haraka haraka na polisi, wanakurushanisha kwa gari haraka, wanakupeleka police station. Lakini ukiwa na kitu kako, unaheshimika. Paka askari wakija wanakuambia, boss, tumekuja, manake unahitajika, ukaandikisha statement. Manake unaheshima, unaka kitu. Katika society, lazima tujitahidi sana, tumalize poverty. Namna nilivyosema,
Poverty lazima tuimalize, na lazima wanaume wainuke, wao ndio viongozi, sio wanawake. Siku hizi wanawake wameovercome wanaume, wanawake ndio wamekuwa viongozi katika mji tema wa Kiislamu. Eti mwanaume anakuambia nimepigiwa simu natakana mbio, anakimbia kama kitu kingine, kwa sababu asipokimbia hivyo hapo nyumbani kutakuwa vita kubwa sana, na anayepigwa ni huyu mwanaume, manake yeye amekuwa sio kiongozi. Lazima ujue vitu fulani. Ndiposa Mungu alimweka mwanaume kiongozi, kwa sababu alijua, wewe angalia mke wako nyumbani, mtoto amefanya makosa, mke anamwambia mtoto wake na ni yeye amemzaa, wacha baba yako aje, mimi nitakustaki kwa babako. Kwa nini amwambie hivyo? Na wewe kweli ukija, mke ambao ni mke wako, mtoto mmepata naye, anakustakia na kuambia fulani, Ismaili siku hizi amekuwa hanitii, anafanya kadha wa kadha, inabidi sasa wewe lazima sasa uonekane wewe ni mwanaume ndio ugorome. Na ndio naambianga wanaume wengi, ukitaka kujua wewe umeacha kuwa mwanaume katika boma yako, wewe sio mwanaume, wewe umekuwa ni ndume katika hiyo nyumba, siku ambayo utaita mtoto wako mara tatu na hajibu, ujue wewe bado uko na kasoro. Mtoto unafaa ukimuita ana respond, anajua authority imekuja, ukitanwa lazima itike. Sisi wakati tunalelewa, wazazi wetu alikuwa akikuita, akikuita mara ya pili, ujue kutakuja, kutakuwa na matatizo. Matatizo utanyoroshwa. Lakini siku hizi watu wanasema haki sijui haki. Lazima mtoto awekwe katika mazingira yenyewe, na lazima ajue huyu ni mzazi, kuna mipaka ya mzazi. Wewe unaita mtoto wako, anakuja amebeba kikombe ya maji, anakunywa maji na anakuongelesha. How? Wewe ndio kiongozi. Ukija kama alikuwa anakunywa maji, anafaa ukimuita anaweka chini, anakuja anakusikiza, ndio tena anarudi anaendelea kunywa maji. Lakini siku hizi unaita mtoto mara tatu, fulani, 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 alafu anakuuliza, aitiki anakuuliza, unatakaje baba? Sasa ujue hapo kuna matatizo. Inatakana ujue hapa kuna matatizo, inataka unyooshe. Wewe umeingia kwako nyumbani. Hapa lazima tuwafundishe vijana wanaoingia katika ndoa. Manake hapa ndio unapata watu wanauana wakiingia katika ndoa. Unapata watu wameishi maisha ambayo haieleweki. Mtu anaingia katika ndoa mwaka moja, wanapatiana talaka. Umeingia katika nyumba yako, unaongelesha mke wako, yeye ako busy kuangalia TV, hakusikizi. Unamwambia mama fulani nimekuja nataka maji ya kunywa, anakuambia nenda ukachukue pale. Kwa sababu na wewe huoni naangalia kipindi hapa kwa TV ama nini? Basi inatakana kesho ukiamka asubuhi hiyo TV unafaa utoke nayo. Afadhali ukaipatiana kwa jirani, mwambie niwekee hii mzigo kwanza, kwa sababu hii ndio inasababisha nyumbani kusiwe na heshima. Haujauza umeiweka, ndio kwanza uangalie mazingira kama utaheshimika. Mwambie kumekuwa hatari sana, imebidi niuze angalau nipate hela, kwa sababu ni kubaya. Kwa sababu isije ukadharaulika, wewe ndio kiongozi, na kiongozi wote anayeongoza hata katika nchi, rais anapewa heshima, lazima apatiwe heshima, na wewe ndio rais wa nyumba yako, na lazima nyumba iongozwe na mwanaume. Nyumba ambayo inaongozwa na mwanaume, basi hiyo nyumba inafaulu katika vitu yote. Na mke wako lazima umweke vizuri, ajue kabisa. Tena usiwaweke watoto wako uoga sana, ati hawezi kukupa siri zingine. Kuwa kuna wakati unazungumza nao, unawatoa outing kama uko na uwezo, unazungumza nao, mnakuwa mko open. Lakini wakati mwingine lazima uwe kama baba, wewe ni mkali, ndio simba wa hiyo nyumba, lazima watu wakuheshimu, lazima upate heshima katika hiyo nyumba. Sio wewe unapata mtu hata hana heshima. Msichana yako anakuja saa tatu ya usiku kwa nyumba, subhanallah, na hajaolewa wala nini, anaingia na wewe ndio baba, usaingie saa moja huko kwa nyumba, mtoto wako anaingia saa tatu, anakuambia oh, sijui nilikuwa na marafiki wangu. Hapo hakuna boma, hapo kuna mchezo. Lazima usimame kama mume wa hiyo nyumba, manake Mungu amewachagua hao wanaume wawe ndio viongozi. So lazima tuangalie maisha yetu sana, namna tunavyoishi na watu. Pia lazima uishi na watu vizuri. Kuna watu, subhanallah, watu hatari sana, wanaishi na majirani ni kama maadui. Mtu hata kusalimia majirani yake hasalimii, kwa sababu labda majirani wamemuudhi kidogo. Inafaa ukiudhiwa ndio unafurahia sana, tena unawasalimia sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kuishi na majirani.
Na ukiona mtu anaingia kwa nyumba yake ni Muislamu, anapika chakula, anakula, anashiba, na hajui jirani yake kama amepata kitu, wallahi imani bado haija kuingia ya Uislamu. Wewe unashiba, jirani yako akona watoto labda wanalala njaa, hauna habari, kwa sababu wewe unajiangalia wewe mwenyewe peke yako. Subhanallah. Unafaa unajua jirani yako vipi? Mbona leo hampiki? Ukijua hawapiki, basi unaenda unachukua kama ni unga kilo moja unawapatia. Wallahi wakila chakula wakisema bismillah, wakikula hivyo Mungu anakuandikia thawabu. Watu unazoa thawabu namna hivyo. Ishi na majirani vizuri, ishi na watu wako wa karibu vizuri, usije ukakata kizazi. Hata kama wewe ni mtu wa kusilimu, watu wenu hawajasilimu, basi ishi nao vizuri. Isipokuwa usivuke mipaka ya Mwenyezi Mungu. Kuna mipaka ya Mwenyezi Mungu, unajua nikivuka hapa takuwa nimevuka. Lakini kuishi na watu wako ambao sio Waislamu, unaishi nao vizuri. Tumefundishwa haya yote. Si ati kwa sababu umekuwa Muislamu mamako hawezi kuongea na yeye. Mamako unamuonyesha hana faida. We, hakuna mtu katika wanawake, mtu yoyote duniani anayekupenda wewe kama mamako mzazi. Leo mke wako anaweza itwa mke wa mwingine. Bwanako anaweza itwa bwana wa mwingine. Lakini mamako atabaki ni mamako. Leo ukiwa mgonjwa, umeshindwa kufanya chochote, mamako mzazi atakuchukua, atakuosha, atakufanyia kila kitu bila kujali. Wewe mamako amekulea, amekuchukua ukiwa mtoto mdogo, unaenda haja kubwa na haja ndogo, unajiendea, hakuwa nasikia harufu yake, anakupanguza, anakuosha. Leo umekuwa mtu mzima, unaona mama hana faida. Wewe unajiona sasa umemea nyama, uko na kifua, uko na kila kitu, mamako anakuita, unamrudishia. Kuna watu wako na lana, wanaambia mpaka mama yao, watu ambao wamelaaniwa, wanaambia mama yao, we mama, kwani nimenyonya maziwa kiasi gani mimi na uwezo wa kukulipa? Subhanallah. Wewe ukitaka laana na hauwezi kuingia peponi, laana ya mzazi wako mamako akiwa hana radhi na wewe, hata Allah hawezi kuwa na radhi na wewe. Hata ukifanya ibada namna gani, mzazi wako hana radhi na wewe. Unamuudhi mzazi wako, unamfanyia vituko mzazi wako, hana radhi na wewe, basi ujue hata Mungu hana radhi na wewe. So lazima tuangazie vitu yote, tusije tukavuka mipaka. Mke wako lazima umweke huyo ni mke wako. Mke wako hakuna wakati atakuwa mamako, na mamako naye hatakuwa mke wako. So lazima umweke mke wako kiwango chake, mamako kiwango chake. Wala usije ukamkosea mamako kwa sababu ya mke wako. Hapana, lazima uwaweke kila mtu katika nyanja yake, na lazima pre zote zifanyiwe. Nikimalizia, ningezungumzia kuhusiana na haya mambo ambayo siku hizi yamo sana, watoto ambao wanaoingia katika ma university na secondary wana ile mentality, na ndio nimeizungumzia sana, wana mentality ya kupata pesa wakiwa watoto wadogo. So wanachofanya, hawataki kuolewa na vijana wadogo, wanakimbizana na wazee waliotafuta mali. Na ndio unaona wasichana wengi wa university, wengi na watu kutoka secondary na nini, wasichana wengi wanapata majanga, wengine wana paka, unasikia mtoto ameuliwa, ukisikia sikiza story zake, amefuatana na wazee, watu wako na familia zao, hajaolewa, yeye ameanza kuzini na watu wa familia zao. Kuna matatizo sana sana, hata katika mjitima wa Kiislamu watoto wengi wakiingia katika shule za university, first year hawana shida, second year ndio wanaanza hii mambo. Mtu anaanza kufundishwa, lazima aende na wazee ndio apate pesa, lazima aende na watu ambao ni wako na vyeo vikubwa vikubwa ndio apate pesa. So pesa isije ika drive watu crazy, wakafanya matendo mabaya na wakafanya ufisadi katika ardhi. Mungu atakuja kutuangamiza tena vibaya sana. So katika society lazima tuishike vizuri, na vijana lazima tuinuke na tujue sisi ndio viongozi, na lazima tuwe na pesa. Na pesa sio kwenda kunyonga watu, pesa ni kufanya kazi. Mungu hajaumba mwanaume katika, mwanaume ameumbwa kama tukipatiana yani mfano, yani yeye ameumbwa ni kama chombo ya kufanya kazi na kuongoza. Lazima ufanye kazi, lazima ulishe, lazima ufanye nini, lazima uwe na akili yako smart than your wife. Kila wakati nawaambianga vijana, lazima uwe smart than your wife. Lakini wanawake ni very smart, lakini lazima wewe uwe smarter than him. Kwa sababu
Usipokuwa smart, utakuwa nyumba yako haiendelei vizuri. So wewe lazima kila kitu unapanga. Na sio kila kitu lazima uweke kwa meza. Na wambianga kisa ya Nabii Ibrahimu. Nabii Ibrahimu wakati anamchukua Ismaili kwenda kumchinja, hakuambia mke wake, alimwambia Ismaili, nimeota katika ndoto ya kuwa naenda kukuchinja. Naye mtoto wake Ismaili akamwambia, mimi nimesadikisha, sina wasiwasi, twende, hiyo ni mambo ya Mungu, utanipata miongoni mwa wanaosubiri inshallah. Akamchukua mtoto wake, hakumwambia mke wake naenda kuchinja mtoto. Lau angemwambia, wanawake wana huruma, wangesema leo unaenda kuchinja mtoto. Hapana, hiyo Mungu akukula watoto, wacha tuache. Lakini mwanaume kuna decision unafaa saa zingine unachukua, unafanya vitu kisha unakuja kuelezea, nimefanya kadha wakadha wakadha. So hii ndio mwanaume na uongozi. Wanaume lazima tuendelee katika hali hii, na vijana nimwambia lazima tufanye kazi, na isije kwa sababu umekataliwa na msichana ukaenda ukajinyonga. Wasichana ni wengi, kuna wengine wanakutamani wewe, labda tu wapate nafasi tu uwaulize ama ukuje kuposa kwao. Wanakutamani. Wewe leo unajinyonga kwa sababu umekataliwa na mwanamke mmoja. Msichana mmoja amekukataa, unaenda kujinyonga. Msichana mmoja amekukataa, unakunywa dawa. Subhanallah. Unajiua. Wewe na ni Muislamu, unajiua na unajua ni haramu kujiua kwa sababu ya mapenzi, ati kwa sababu nimekataliwa na msichana fulani. Wewe unadhani hii dunia unaweza kumaliza wanawake walioko duniani? Kuna wengine wanakuona, wanakupenda. Naye huyo mwanamke labda anakuona, hakupendi. Sasa wewe tafuta mtu ambaye anakupenda na wewe unampenda, basi chukueni katika hao, wala msije mkajiua ati kwa sababu ya mapenzi. Wala usiue mtu ati kwa sababu amekukataa. Hapana, msifanye hivyo. Kwa sababu jana wengi wanasema, wacha na mimi nitaua huyu msichana, amenikataa, ili mtu asimuoe na mimi nijiue. Wallahi unaenda katika moto wa jahannam ukifanya vitendo kama hizi. Wasichana wengi, tafuta mtu ambao mtasikizana, oa na uende vizuri katika maisha. Maisha hayataki stress, yanataka mtu anajifungua na unakuwa talkative. Nikimalizia, wanaume wengi wanakufa kwa sababu hawazungumzi. Wanaume hawana watu wa kuwapatia mashauri. Mwanamke wanazungumza sana na wanawake wenzao, wakienda kwa vyama, kwa nini, anamwambia mwanamke mwenzake, mimi na matatizo haya na haya na haya. Anaambiwa haya ni madogo, unafaa ufanye hivi na hivi. Ndio unaona wanawake wanaishi vizuri, hawana stress mingi. Lakini mwanaume akipata matatizo hawezi mueleza mwanaume mwenzake. Kwa nini? Wanaume wa siku hizi nao wamekuwa bure. Ukimueleza tatizo yako ya nyumbani, ndio amepata nafasi ya kwenda kusengenya na kutangazia watu. Ule hata hawezi, anafanya hivi nyumbani kwake. Lakini kuna wale wanaweka siri. Unaweza enda ukauliza mwanaume mwenzako mawaidha, mtu ambaye ana umri, ako na experience. Kabla hujachukua decision ya kutoa talaka, umesumbwana na mke wako, anaenda uliza mtu, hivi hapa nyumbani kumeenda hivi na hivi, naweza fanyaje ili tuishi vizuri, naweza fanyaje? Unapata mawaidha. Angalia wazee katika Uislamu wako, wazee wazuri wako na experience ya maisha. Kabla hujachukua decision ya kwenda kumpiga msichana wa mtu, umemtoa kwao alafu nakuja kumpiga, nenda zungumza na watu, watakupa mawaidha, na uache hiyo mambo, alafu ufuate namna Mwenyezi Mungu anavyotaka, na ili nyumba yenu ikae na Uislamu na watoto wenu wafuate Uislamu unavyotakana. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.